ulikuwa ni wimbo wa Kibichigenda, wa pili ukafuatwa na Joy, wa tatu ukawa ni Dudu Dance, wimbo wa nne ambao umeona umewasilishwa ni ya Gikuyu Traditional Dance. Sasa kuna wimbo ambao wanafunzi wetu wameweza kuutunga kuhusiana na janga nzima la corona. Mwanafunzi huyu ndiye anaongoza wenzake. Kwa hivyo tu Bye.
na asubuhi. Mbele yenu ni African Kikuyu Dancers. Mbele yenu ni African Kikuyu Dancers. Basi furahieni, kaeni kitako, kiti ni chako, sako kwa bako na makinikeni. Hadi tamati. Asante. Kikuyu dance ndio wanakamilisha wasilisho lao.